Hello, habarini za jioni champions. Naamini wote mpo poa na wote mnanisikia vizuri. Hello. Habarini za jioni champions. Naamini wote mpo poa na wote huko mlipo mnanisikia vizuri na mimi niko so excited and so energetic to be with you this evening. Na kwanza kabisa naomba radhi tumechelewa kidogo kama kwa dakika 10 kuanza. You know sometimes technology can be very very frustrating but can also be very very powerful and useful tool. Frustrating it depends on kama you are going to stay focused. So mimi nashukuru sana. So kila kitu kiko set na tunaenda kuanza our session this evening. Naamini kabisa wote huko majumbani kwetu tupo tunaendelea na activities zetu kama kawaida na sasa hivi inawezekana labda uko nyumbani au uko ofisini au uko barabarani unaelekea nyumbani na jua sasa hivi tuko kwenye kipindi kigumu sana in this season lakini we thank God for the technology kwamba inatusaidia tunaweza kukutana lakini mimi nataka kila mtu aweze ku embrace what we are doing now, kwa sababu I can imagine maybe kama we'll be in this situation for maybe 2 months or 3 months, pata picha kwamba vitu vitakuwaje. Moja kwa moja, mimi laba niende kuanza presentation yangu, na najua kabisa leo hii nazungumza kitu ambacho binafsi kipo very, very close to my heart. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, I've been in the business for over a decade, I'm speaking about over 10 years now. Na nimepata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana. Nimepata nafasi ya kujifunza kutoka kwa watu wengi sana ambao wanafanya biashara vizuri sana. Na naweza kusema for the past 10 years vitu vya vikubwa ambavyo nimeweza kuvifanya kwenye biashara are the simple basics. The simple basics. Na kama ushapata nafasi ya kufanya kazi kwa mimi karibu, utaelewa kabisa hivyo vitu ambavyo mimi na concentrate ninavyo katika biashara. Sasa nikiangalia kitu cha kwanza kabisa ambacho tunaisist na mimi binafsi ambacho nimeanza kukifanya, number one is about using the products, kutumia bidhaa of course sisi pamoja na familia zetu, lakini pia nikiangalia kitu kingine cha muhimu sana cha kuweza kushare, to share the products, lakini to build the team. Na mimi leo niko very excited kwamba nazungumzia hii namba tatu ambayo ni kitu cha muhimu sana kwenye kujenga biashara yetu. Lakini pia namba nne ni for going for incentives. Na nashukuru pia mimi nimepata nafasi ya kuweza kupractice the incentives for maybe the past 5 consecutive years. For the past 5 years. Lakini namba tano cha muhimu sana is about 4CC. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nipata opportunity ya kuwa introducing to this business. I remember it was end of the month. Nilikaa chini na kiongozi wangu. He took me very careful kwenye kunionyesha jinsi gani ambapo naweza kufanya 4CC. Na I did the very first month when I joined my business, I did my 4CC. And I've never missed my 4CC for about 10 years now. So, hicho ni kitu cha muhimu sana na ni muhimu sana sisi tukaweza kukifanyia kazi. Sasa kwa haraka haraka for 10 years now ambapo nimeweza kufanya biashara, and so many people ask me, mara nyingi watu huwa wanapata nafasi ya kutana mimi na wananiuliza, Blandina, niweza kufanya nini ili niweze kujenga a successful team in forever? Nifanye nini ili niweze kuwa na timu nzuri yenye mafanikio kwenye biashara? Na mimi nitazungumzia, na kama nilivyosema awali, mimi kwa experience yangu ya muda mrefu kwenye biashara, siko hapa kwa ajili ya kuzungumza ngonjera. Nazungumza vitu ambavyo mimi binafsi nimevifanya na ninaendelea kuvifanya on daily basis. Okay? So, labda kitu cha kwanza cha haraka haraka katika vitu vya kuzingatia when building a successful team in forever, the very first thing ambacho inabidi ukizingatie is developing your mindset. Develop your mindset. Okay? And then number mbili cha muhimu sana is to master the simple set of skills. Master the simple set of skills. Na mimi naamini kabisa kila mtu anaweza if only if you remain focused. Kama kweli utakuwa uko tayari kujifunza, unaweza kumaster all the skills ambazo unazihitaji ili uweze kujenga timu bora. Unajua mimi kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwenye network marketing business
Unahitaji vitu viwili. Number one, you need to be hungry. Unahitaji kuwa na kiu cha kutaka kufanikiwa. Lakini namba mbili na muhimu sana, you need to be coachable. Uwe tayari kujifunza ili uweze kufanikiwa. Okay, so mastering the simple set of skills. Lakini namba tatu, you need strategy. And when they speak about strategy, is being able to use the mind and the skills, the mindset and the skills, you combine them together in order to maximize your time. Ili uweze kutumia muda wako vizuri. So, tutapata nafasi ya kuvipitia hivi vitu vitatu kwa haraka haraka. Na mimi naweza tu kusema kwa ufupi, hivi vitu vitatu hapa ambavyo nimevizungumza vyote, ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana na vina kuhitaji wewe mwenyewe. Havimuhitaji apply na wako, havimuhitaji team members wako, havimuhitaji mtu mwingine yote, havimuhitaji kampuni, inakuhitaji wewe mwenyewe kuweza kuvifanyia kazi. Now, the painful thing in business is not change these things and hope the business will change. Hawezi kufanya hivi vitu vitatu kazi, lakini unategemea na unauhakika kwamba biashara yako itabadilika. Sasa, tukizungumza pia kwenye leo hii inawezekana la maybe you don't change your strategy and you hope maybe the marketing plan or the compensation plan itaweza kukufavor wewe ili uweze kufanikiwa kwenye biashara. That is an error. So you need to make sure kwamba unaweza kumaster hivi vitu vitatu, na hivi vitatu kama nilivyosema vinatokana na wewe mwenyewe, sio mtu mwingine yoyote. Sasa mimi naomba tuweze kuviangalia hivi vitu kwa haraka haraka. Mindset. What is, do you think is mindset the very, very, very important thing katika kujenga biashara yako? Unajua mara nyingi sana huwa tuna ile statement kwamba tunasema tunapenda sana kuambia wageni kwamba you can't change your life if you don't change your thinking. Okay? Mara nyingi huwa tunapenda kuizungumza sana kwa wageni. Lakini kikubwa tu mimi naweza kukuambia, unless you change how you think, there'll be a limit on how you can earn. I repeat, unless you change how you think, there will be a limit on how you can earn. Kwao lazima kabisa uanzie hapo kichwani. Mindset yako kweli, uhakikishe you have a very positive mindset. Na tukizungumzia mindset pia tunazungumzia it's all about you. It's about you taking 100% responsibility of your forever business. Wewe mwenyewe kuichukulia kwenye all everything, kuanzia unapofanya biashara yako, unapoamka mpaka unapolala, is everything is about you. It's not about your company, it's not about your upline, it is about you. So take 100% responsibility of your forever business. Na mimi namshukuru Mungu, the very first time nimeingia kwenye biashara, since when I was a supervisor, I joined the business the first month, second month, the third month I became a supervisor. Na namshukuru Mungu kweli nilianza ku take responsibility ya biashara yangu, and with no time nikaanza kuona I'm flying myself like an eagle. Lakini pia, apart from wewe mwenyewe, lakini you need to let go of the employee thinking, the employee mindset. Unajua, mara nyingi sana tukiwa kwenye ile mindset ya kuajiriwa, ni kama inakuambia kuanzia asubuhi utakapoamka ufanye nini, uamke kwanza saa ngapi, ulale saa ngapi, yani imekulimit. Alafu kitu kingine pia, employee mindset kama inakurudisha back to school. Unajua, the formal education, most of time ni kama vile inakupa nafasi kama ya kuact like an employee. Unakuwa na ile mindset ambayo umepangiwa asubuhi ufike kazini saa ngapi, ufanye nini, upumzike saa ngapi, umalize saa ngapi. Sasa kama kweli tunataka kujenga biashara nzuri, a very successful team, you need to get off of this mindset. Okay, so kitu kingine cha muhimu sana ambacho inabidi kuangalia ni to think like an entrepreneur. Lazima ukae ufikirie kama mfanyabiashara. Na kumbuka wewe uko forever, sio kama unaifanya kama hobby, sio kama unaifanya to by the way, ni uko unaifanya kama mfanyabiashara. Na umeweza maybe kusacrifice career yako, familia yako, sometimes hata upati nafasi ya kukaa nao sana, most of the time uko unafanya biashara. So think like an entrepreneur. Now when I'm talking about thinking like an entrepreneur, you never waste your time. Na nashukuru jana wa top leader Enos alizungumzia sana hiyo, jinsi gani ambapo unaweza ukapangilia muda wako vizuri ili uweze ukafanya as many things as possible bila kupoteza muda. Sasa hivi wengi tupo nyumbani au tuna most of the kazi activities tunafanyia nyumbani. Usipokuwa careful utajikuta unafanya kidogo sana kuliko kipindi ambacho ulipokuwa una muda wako mwingi ambao uko nje ya nyumbani. So time, lakini pia
make sure kama entrepreneur you expand your communication skills. Unapata nafasi ya kuweza kujifunza vizuri jinsi ya kucommunicate na watu. Lakini pia naamini watu ambao ni wana mindset ya entrepreneur, they don't leave any stone unturned. Yani kila opportunity anayoiona kwake, kila fursa anaweza kuitumia vizuri ili kuweza kujenga biashara yake. But they also push into the, yani they push, you push yourself, they push hard. They are focused, they have goals, they have values. But the most important thing, they do things with their souls and hearts. So, lazima tuhakikisha tunapata hii mindset ya kuweza kufikiria like entrepreneurs. Lakini pia unaambiwa hamna mtu yoyote duniani alishaweza kufanikiwa kwenye chochote anachokifanya bila kuwa na kuwa obsessed au kuwa very interested na kile kitu, kukipenda kile kitu ambacho anakifanya. Look at all the successful people in the world. Angalia watu wote ambao wameweza kufanikiwa kwenye biashara, hii biashara ambayo tunaifanya. Wameka mawazo yao, akili yao, wanafurahia kuweza kufanya biashara yao. Lakini pia mindset ya work hard, the amazing work ethics. Unajua cha muhimu sana ambacho unatakiwa kujiuliza, it's not that how hard do you work? Do you work hard enough? Unafanya vile unavyotakiwa kufanya. Na pia cha muhimu sana ni kwamba una zile skills. Okay? Do you have all those skills? Unazifanya kama unavyo takiwa kuzifanya. Okay? So kuhakikisha you don't only work hard, but you also work smart. So an amazing work ethics, lakini kitu kingine pia cha muhimu sana ambacho nisingependa kukiacha ni confidence. Na mimi the moment I gained confidence in my business and my life changed. Na kiukweli kabisa mimi naweza kusema kwamba huwezi kuwa na confidence kama hauna skills. Unajua siku zote kwamba the moment you have confidence, you'll take action. And when you take action, you must see results. Kwa cha muhimu sana ni kuhakikisha kwamba you have confidence. So all in ni mindset ambayo inabidi uweze kuidevelop kama kweli unataka kubuild a successful or a very successful team in forever. Sasa hii confidence utaitoa wapi? Unajua mimi nimejifunza kwamba kwenye maisha, pale ambapo unakuwa na skills na kitu, kile unachokifanya, unakijua, unajua unafanya nini, then automatic lazima utakuwa na confidence. Sasa mimi naomba tupitie tu kwa haraka haraka, na leo siko hapa kwa ajili ya kukuelezea kila kitu in details, but nataka tu nikupe a little bit about a roadmap. Vitu gani ambavyo wewe kama kiongozi, manake naamini kila mtu hata unayenisikiliza hapa leo hii, kila mtu anayenisikiliza leo ni kiongozi. So the skills, well, if you want to build a successful business, a successful team, lazima uwe na skills of find prospects. Unajua hii ni skill na ni very important skill. Okay? Lazima ujue jinsi ya kuongea na watu, jinsi gani ya kuweza kutafuta prospect na finding prospect, usitumie njia moja tu. Unajua tunasema ni it's just like fishing. Watu ambao ni wataalamu wa kufishi waga watumie njia moja. Wanatumia a lot of ways ili waweze kufanikisha shughuli. So it's just like prospecting as well. So this is a skill. Na kama nilivyoeleza awali, leo siko hapa kukueleza kila kitu in details, lakini I'm just giving you a roadmap ya vitu gani ambavyo uvifanye ili viweze kusaidia kujenga biashara nzuri. Lakini kitu kingine cha muhimu sana is invitation skills. You need to master. And this is a gateway skill. Yani I cannot overemphasize. Yani hii ni skill ya muhimu sana ambayo kila mtu inabidi ajifunze. Unajua sio tu kuinvite, lazima ukae chini ujifunze, ujue jinsi gani ambapo unaweza kuinvite mtu mpaka akapata nafasi ya kutokea kwenye presentation yako au aka attend your meeting, either is online or one on one, inategemea. So another skill ambayo lazima uifahamu ni presenting, na lazima ufind a way ambao unaweza ukaitumia kwa presentation, either is online or one on one au yoyote ile. Lakini this is a skill, na you make sure it works, lakini it does not only works for you but it also duplicates. Na mimi nadhani presentation pia is a skill ambao nilistruggle nayo wakati nakutana na hii biashara. Nakumbuka in the very first meeting yangu ya kwanza kabisa ya big BOM, nilipata nafasi ya kuitwa kwenye kutoa testimony. Nilikuwa naogopa, nikatoka nje, nikakimbia. Nadhani wengi mmeshawahi kusikia hiyo story. Nilikuwa naogopa, lakini maybe at that time I was 23 years, I was worried, I was young, maybe watu hawatanipata nafasi ya kunisikiliza.
lakini namshukuru Mungu it was a skill ambao niliweza kujifunza. Na unajua when you practice something long enough unapata nafasi ya kujifunza kila siku, unapata nafasi ya kuweza ku gain confidence, sio kwamba nimefika kule nilipotaka kufika, lakini bado unajifunza. So hii ni skill ambayo inabidi uifanyie kazi kweli kweli. Follow up. They say the future is into follow up. Na sio kila mtu ambaye anaona fursa immediately pale pale unapomwambia. Unahitaji follow up. Some of us labda tulichukua mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Lakini ni skill ambayo inabidi uweze kuidevelop vizuri bila kumsumbua mtu wako. Uone ni jinsi gani ambapo unaweza kutumia in a very professional way. Fanya follow up paka mtu atakapoamua kuingia katika biashara. Closing. Okay? You are able to close that customer, that deal. Inawezekana ni mteja ambaye unamuona kwamba ni potential customer, umeweza kuongea naye. Mpaka mwisho wa siku akaamua kuwa customer, akaamua kuchukua bidhaa. Hiyo ni skill ambayo inabidi kuhakikisha kweli unaweza kujifunza. Okay, bila kumdanganya mteja na vitu vingine kama hivyo. People getting started, watu waweze kuanza biashara bila kumkera mtu, bila kumpigia simu paka aone it is too much, paka ifike mahali ya kublock. Lakini kuna skill ambayo unabidi uweze kujifunza ambayo itaweza kusaidia kuweza kumfuatilia mtu paka akajoin bila kumbugdhi. Lakini pia telling a story, telling your story ni skill ya muhimu sana. Na mimi serious naombeaga mtu yoyote leo ukipewa nafasi ya kwenda kujenga biashara sehemu yoyote ile, mkoa wote ule, nchi yoyote ile, just share your story. Na usiniambie Blandina mimi niko kwenye biashara mwezi mmoja au miezi miwili labda, mimi sina story. Your story is your reason, your why. Kwa nini wewe umeanza hii biashara? That's your story. So unahitaji uiandike, I practice, ikiwezekana kaa kwenye kioo. Mimi nakumbuka nilikuwa nakaa kwenye kioo najifunza, najirekodi, nasikiliza. I've been telling my story mpaka nikaweza kuimaster vizuri. Lakini pia kama una hata watoto, kaa mbele yao, kaa kwa mbele ya watoto wako, anza ku practice. Jamani, mabibi na mabwana, kwa majina naitwa so and so, mpaka utakapoweza kuimaster. Kwa sababu hii story yako leo ukipata nafasi ya mtu yoyote akakwambia nakupa dakika 5 tu uongee na mimi au dakika 10 tu, simply you can share your story, a little bit story yako, vitu vya kuinspire kuingia kwenye biashara, a little bit about product, bidhaa gani ambazo unazipenda, bidhaa gani ambazo wewe na familia yako mnazitumia ambazo mmezifurahia. Kama nilivyokueleza leo siku hapa kueleza kila kitu in details about the skills, lakini nataka tu upate vitu ambavyo najua ukienda kukaa chini na kufanyia kazi itaweza kukupa matokeo mazuri sana. And then the last and the most important, promoting events. Promoting event is a skill ambayo kiukweli wote tunabidi tuiweze na kuifanyia, na nashukuru Mungu most of us the forever business owners wengi tunajua ku promote events, lakini lazima tuifanye in a very professional manner. Na they say leaders are born in events. I repeat, leaders are born in events. Na mimi nakumbuka vizuri kabisa wakati naanza biashara, success day yangu ya kwanza, nilikuwa nimeingia kwenye biashara. Unajua wanasema kuna kuingia kwenye biashara forever, and then there is forever getting into you, forever ikuingie wewe. Na nilikuwa nafanyaga tu biashara yangu kawaida kawaida, lakini the day I attended my first success day, kwa kweli nilibadilisha vitu vingi sana, ikaanza kuangalia biashara kwa mtizamo mwingine. So kuhakikisha kweli wewe pamoja na timu yako mnaweza kupromote hizi event vizuri sana. Okay, so you need to master these skills. Lakini pia make sure kwamba pia unaweza kuziduplicate vizuri kwenye timu yako. Na I'm sure these are the most set of high paying skills in network marketing. Ukiweza kuzifanyia kazi hizi vizuri, ukaziweza kuzi master, na uhakika hata biashara yako lazima itaweza kubadilika. Okay, you can't set big dreams kwenye hii biashara kama hujaweza kumaster hizi skills. Unajua leo hii inawezekana kama unafanya hii biashara and you are enjoying selling, alafu hauko tayari kujifunza hizi skills, mimi nakushauri maybe this business might not be for you. Make sure unajifunza kweli, unazifanyia kazi kweli kweli. So let's talk a little bit about strategy. Now when you talk about strategy, we talk about the system. System. Unajua lazima ukae ufikirie upatikanaji wa wateja. Mimi kama forever business owner nafikiria vipi ili niweze kupata wateja katika biashara. Nafikiria nini, jinsi gani ambapo naweza kumtani huyu customer into a distributor. Jinsi gani ambapo naweza kumchukua huyu distributor ambaye ameanza biashara, hana uwezo wowote
nikaweza kumcoach na kummentor to become a very powerful forever business owner. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo isigeni ambavyo unaweza kumcoach mtu all the way from novice customer mpaka kaweza kufika kwenye marketing plan, maybe a manager and beyond kwenye marketing plan ya forever. So na mimi nikiwa nikifikiria strategy, I wouldn't think of anything better in forever living business than the first step to manager. First step to manager. Na mimi kwa kweli nasikitika jinsi ambavyo nikiangalia watu wengi sana hawana first step to manager. Na mimi mtu huwa akiingia kwenye biashara napenda cha kwanza nihakikisha ameweza kupata first step to manager, lakini nimego naye through maybe within the very first 48 hours. Lakini cha kushangaza unakuta mtu hata baada ya hapo labda yeye mwenyewe hata ile kitabu tu yenyewe haezi kuitumia tena. Labda paka pale yeye mwenyewe ndio ameweza kuishia, haezi kushare na watu wengine. So labda naweza kusema kwamba is to make sure we all implement the first step to manager. Na first step to manager kwetu sisi forever, mimi naweza kuita hii ni kama Biblia yetu. Au labda niseme kwa Islam, okay, Qur'an. Yaani hii ni kitu cha muhimu sana ambacho inabidi kwa kweli uhakikisho unaweza kukimaster, lakini whoever is coming on board anaweza akaitumia, okay? So unapotumia first step to manager is a global tool. Unajua watu wengine wanaweza kuhisi labda hii inatumika labda East Africa peke yake au Tanzania peke yake. It is used all over the world. Leo ukienda South Africa utakuta first step to manager. Maybe ukienda huko Paris, maybe labda utaikuta tu ipo kwa Kifaransa. First step to manager. So it's a global tool. Na mimi nafurahi sana kwa sababu inatufundisha the simplicity of building a forever business. It's the system, the simplicity, okay, of building a forever business. Na uhakika ukiimplement vizuri, ukavifanyia kazi hivi vitu vivoko huko ndani, your business must change. Hakuna mtu ambaye anafuatisha kitu kilichoandikwa huko ndani akashindwa kufanikiwa katika biashara yake. Hakuna. Na tukiangalia first step to manager inakupa track to run on. Na mimi nilikuwa nikimsikiliza Jane Lynch mara nyingi sana, anasema yeye wakati anaanza hii biashara about 25 years kulikuwa hamna chochote, hamna mwongozo wowote, hamna success stories, hamna chochote, lakini waliweza kukaa chini na kufikiria to plan, planning a manual jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda ku keep in the right direction. So they came up with things like this ambazo tunamshukuru Mungu sisi sasa hivi tumezikuta na tunazitumia. Kilichobaki ni kuhakikisha kweli tunazitumia vizuri kweli kweli. So first step to manager inakupa opportunity ya kumove into the right direction. Na ni muhimu sana kwa mafanikio yako. Unajua ni lazima mtu uweze kujua unakwenda wapi ili uweze kufanikiwa kwenye biashara. Lakini kitu kingine cha muhimu sana inakupa the habits of daily basis. Unajua ukiangalia huku kwenye first step to manager kuna kila kitu ambacho unakihitaji maybe kukitumia on daily basis like 7-day plan. 7-day plan ni kitu cha muhimu sana ambacho maybe lots of distributors huwa wakifanyi. Lakini kuanzia unapoamka asubuhi, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ya saba, activities gani ni the plans, vitu ambavyo unaweza kufanya. Lakini to file up your pipeline yako kuweza kuiandika, kuifuatilia. So all these things always kuzifanya without discipline. You need discipline ili uweze kuhakikisha unaweza kufanya vitu vyote ambavyo viko. Maybe speaking about 7-day plan, you need discipline. Na mimi huwa napenda sana definition ya discipline ya Brian Tracy. Brian Tracy ana define discipline, anasema is doing what you know you should do when you know you should do whether you feel it or not. Whether you feel it or not. So kama unajisikia au ujisikii kufanya one to one au kukutana na timu yako au kufanya business presentation, you have to do it. You must do it because of discipline. So hivi vitu vyote ukiweza kuvifanya with discipline and consistent induction, mimi na uhakika kabisa you must take your business on momentum. Yani that is a sure deal. And as I said earlier kwamba this is a very simple duplicatable system. Na uhitaji ku reinvest the wheel, ladies and gentlemen. You just need to, it's a monkey see monkey do. Right, you are, this is a very simple business. You just monkey see monkey business. Uhitaji kuwekaeka vitu, kuharibu labda kupindisha ili labda mambo yawe mazuri. Lazima uhakikishe unafuatisha hivi ambapo tunaona hapo. So mimi kitu ambacho nimejifunza kwa kweli, ukivifanya hivi vitu, you know, when you are doing activities you will definitely be happy. Utakuwa una furaha, lakini you will be very frustrated the moment you are thinking to start doing. Unajua inawezekana wewe leo labda hii first step to manager hauimpress, hauifanyi kazi.
lakini unaweza ukakaa hapo unakuwa very frustrated, how can I start, nianzie wapi, nafanyaje? Lakini it is very simple, and the moment you start doing it you'll be surprised. Utakuwa na furaha sana, activities zako zitaenda vizuri, na na uhakika kabisa lazima utapata matokeo mazuri sana katika biashara yako. So cha muhimu sana, put together your first step to manager. Make sure kila mtu ambaye ana come on board unakaa naye chini, unam take through first step to manager within the very first 48 hours. La hiyo yote itakusaidia wewe kuweza ku recruit at least 2 to 3 people on monthly. Unajua mimi my strategy on every month, kwa ufupi tu, ni ku make sure maybe at least I get 2 people wa kuanza biashara. Hata kama wataanza kwa maybe the minimum order, lakini at least kuna mtu ambaye ana join biashara. Na mimi na uhakika kweli ukafanya hizi activities kama tunavyozungumza hapa kwenye first step to manager, then hauwezi kukosa watu wawili mpaka watatu ambao wanaanza biashara every month. So I say daily, make this your Bible. Make sure you focus on IPA, income producing activities, ambazo vitu vyote viko hapo kama nilivyozungumza awali. So let's speak about duplication. Unajua tunasema siku zote, Radigeti anasema, in network marketing, do not ask if it works, ask if it duplicates. Mara nyingi sana watu tumekuwa tukifanya vitu, sometimes unasema hivi, hichi kitu kitafanya kazi kweli? Hivi hichi kitu mimi naweza kukifanya? Cha muhimu ambacho unabidi ujiulize ni sio kwamba hichi kitu kitaweza kufanya kazi. Hii activities je, itaweza kuduplicate kwenye timu yangu? Kuna watu kwenye timu yangu wanaweza kuifanya? Na kwa ufupi tu tunasema duplication is about large group doing simple things over consistent period of time. So ni watu wengi, kila mtu anafanya kazi kidogo kidogo, mwisho wa siku unaweza kutengeneza kipato kizuri sana. And they say make sure you go 3 levels deep. 3 levels deep. Nakumbuka kuna kitabu kimoja ambacho nikisoma so many years ago, 45 minutes presentation. I read that book about 8 or 7 years ago. Kinasema you can only go 3 deep. 3 levels deep. Yani at least make sure you duplicate yourself in 3 levels deep. Okay, so your first generation, second generation, and third generation. At least make the active legs. Make sure una uwezo wa kwenda 3 levels deep, lakini pia make sure hata yule wa tatu naye ana uwezo wa kufikia other 3 levels deep. Na at the end of the day ukiweza kufanya hivyo, then you have the freedom. And if you have freedom, what else ambacho utakihitaji? Najua freedom ni kitu ambacho wengi tutahitaji. Freedom siku moja haupo. You have the system is already there. Biashara yako ina uwezo wa kwenda hata kama wewe haupo. And then chochote kile unachokifanya, jiulize kila mtu anaweza kukifanya. If you're a guru of social media, if you're a guru of maybe running ads, you are a guru of product launch or whatever activities it is, lazima ujiulize, je, kila mtu kwenye organization yangu anaweza kukifanya? That's what we call duplication. If you become the hero, yani wewe ndio unakuwa the master, kila mtu anakuangalia wewe ndio, maybe you are the only person in the team who can run ads, you are the only person in the team who can do product launch, then there's no way you can build a successful team in forever. Lazima uhakikishe hivyo vitu vimeweza kushuka maybe 3 levels deep and beyond. So what must be duplicated? Ni vitu gani ambavyo tunasema lazima viwe duplicated katika biashara? Nitapitia tu kwa haraka haraka. Product, you must be a product of the product. Okay? There must be people who are using products kwenye timu yako, sio wewe mwenyewe. Kuna watu huko chini wanatumia bidhaa wao pamoja na familia zao. Lakini pia activities zozote zile ambazo mmeweza kuzichagua, is a product launch, is a one-on-one or whatsoever it is, making phone calls. Kuna watu ambao wanapiga simu kwenye timu yako on daily basis. At least kila mtu ana uwezo wa kupiga maybe 5 to 10 calls. Na utakapoanza labda na mtu mpya, ni vizuri ukakaa naye, mfundishe jinsi ambavyo anapiga simu, baadaye ana uwezo wa kuweza kuendelea mwenyewe hata kama wewe huko. Attending events, na events inaweza ikawa maybe hata Zoom. Sasa kama wewe una mindset ya kubuild a successful team, a big team in forever, utakuwa hata umkumbuki downline wako when it comes to events. Inawezekana hata Zoom labda hata hujamkumbusha anatakiwa join, kwa sababu wewe tayari mindset yako imekaa kuuza tu. Using technology, I said earlier kwamba chochote unachokifanya, maybe it's a social media, chochote kile, make sure pia kwenye timu yako wako watu ambao wana uwezo wa kuwafanya na wana uwezo. Wewe hapo
chochote unachokijua make sure unakishusha kwenye timu yako. So kwa mtu yoyote yule mwenye mindset ya kubuild team lazima ataweza kufikiria hivi vitu. Na akifikiria hivi vitu hata vifanya peke yake, atahakikisha naweza kuvishusha huko chini kwenye team na kila mtu akamaster na biashara ikaweza kubadilika. So kwa haraka haraka tu because of time, let's speak about, nimesema leo nazungumza a topic which is very close to my heart. You want to build a successful team, then kuna vitu ambavyo lazima uvifanye kuweza kuempower your forever business owner. Na mimi labda kwa ufupi tu nikizungumza, sizungumzi na mtu ambaye leo ni manager, sizungumzi tu na mtu ambaye ni supervisor. Nazungumza hata na wewe, unajua a leader can also be even a novice customer, even a brand new assistant supervisor. Yani wewe leo hii, you are building your own organization. You are the CEO. You are the chief executive officer of your own organization. So hivi vitu unapovizungumza hapa ni vizuri sana, hata kama wewe ni mgeni, una mwezi mmoja kwenye biashara, una miezi miwili kwenye biashara, ukahakikisha unavifikiria na unavifanyia kazi. Sasa let's talk about vitu gani ambavyo mimi binafsi ambavyo nimevifanya, lakini vitu gani ambavyo na wewe uweze kuvifanya vikupa opportunity ya kuweza kutengeneza biashara nzuri. Team incentives. Sasa hapo sijui utaweka team incentive gani kama una team. Inawezekana wewe umefocus kwenye retailing kuanzia tarehe moja mpaka tarehe 30 unafikiria retailing tu. Inawezekana kuanzia January mpaka sasa hivi March you are thinking about retailing. Hauna team. Okay? So ni vizuri ukakata kama una mtu mmoja au ndio umeanza, unataka kuanza kujenga timu yako. Think about team incentives. Na ni muhimu sana ili kuweza kuweka incentive. Incentives za team. Na napozungumzia incentives za team, una uwezo wa kuanza na incentive ndogo ndogo kabisa. Inawezekana kuna mtu kwenye timu anafanya, there must be maybe group A and group B. Group A are these people ambao labda ndio wameanza biashara, they are trying to take off. Lakini kuna wa group B ambao maybe they're the superstars, maybe the supervisors and beyond, na wana uwezo mkubwa ku retail. So maybe group A, kuna watu ambao maybe kwenye team wanafanya 0.5, 1cc every month. Kwa miezi sita, miezi mitatu, wanachezea 1cc tu, or 0.5cc, or 2cc. Haa ni watu ambao unaweza kukaa nao, kawaambia sasa, umeshaweza kukaa kwenye team, kwenye 1cc kwa muda mrefu sana, let's go to 1.5cc this month. Let's go to 2cc. Let's go to 3cc. At least ukaweza kuwapa the simple, very, very simple incentive. And an incentive can be a ticket to a success day. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuwa na success day yetu mwezi wa 4. So unaweza kuanza kuipromote sasa hivi, kuwapa watu incentive. Maybe if you finish your 2cc, nitakupa opportunity ya kuenda kwenye a ticket ya kuingia success day for free. Lakini pia unaweza ukaweka incentive za product. Inawezekana kuna mtu kwenye timu hajawahi hata kunywa fab. Hajawahi kutumia maybe aloe vera gel, maybe C9, it depends na wewe mwenyewe na mbawa zako. So unaweza ukampa mtu incentive ya product, akiweza ku reach maybe 2cc or 3cc or 4cc, akaweza kupata maybe a product or maybe it a dinner get together or a hanging out or chochote kile ambacho unaweza kuweka as incentive. Na hizi incentive kwa haraka haraka mtu unaweza ukasema I can afford a success day ticket. But it's not about the ticket. Ndiyo una uwezo wa kuafford, lakini we are just, we want you to be part of the team. We want you to be part of this, of the winning team. We want you to be part of the team that is going to do more. People who are going to be more productive. That's what I'm speaking about here. Lakini pia mtu angalie, nimezungumza kuhusu team incentive, ila recruiting strategies. Jinsi gani ambapo unaenda kutumia, strategy gani ambazo unazitumia zikusaidia uweze kupata watu katika biashara. Na I'll be very tough nikiwa nazungumzia hivi vitu hapa. Kwa sababu mimi nimeona watu wengi sana wana focus kwenye retail sana. Mimi nikirudi nyuma miaka kama mitano hivi katika biashara, maybe for 2014 hapo 15, 2013, 14, 15, tulikuwa very serious na recruiting. Yaani mtu alikuwa akiingia kwenye biashara, na mimi mwenyewe hata nikirudi nyuma wakati naanza biashara, nakumbuka hata forces yangu nilikuwa na personal, maybe retailing one personal, 3cc zote zilizobaki ni recruiting. Na so many people in the team walikuwa wanafanya hivyo. Lakini sasa hivi watu tumebadilika. Yaani tumefocus zaidi kwenye retailing. Na let me tell you ladies and gentlemen, my brothers and sisters, you will never go anywhere
kweli kama unataka kuwa na maisha makubwa unataka you can only be maybe a supervisor if you try so much you can go to assistant manager by retailing maybe but you can never go to Kaplan by retailing you can never achieve global rally by retailing you can never achieve chairman's bonus by retailing na nazungumza hivi vitu kwa sababu mimi mwenyewe nimevifanya nimeona so if we focus kweli tukiamua kufocus kwenye recruit kweli kuweza kuweka strategy ni strategy gani ambazo tunaweza kuzitumia zikijenge biashara na uhakika kabisa tutaweza kusponsor na itakuwa ni kitu ambacho mtu una struggle sasa lazima ufikirie wewe pamoja na timu yako unatumia strategy gani na mimi binafsi huwa napenda kumwambia mtu focus baby chagua 3 strategies to 4 maybe 5 3 to 5 strategies ambazo unaweza kuzimaster vizuri ukazitumia kwenye recruit never recruit by accident Unajua kuna mtu anakuambia sisi nimeibuka tu nimepata zali huko social media nimepata mtu ameingia bwana kwenye biashara that is you recruit by accident you must have strategies leo kimuuliza mtu yote ambaye ana master of recruitment atakwambia ana strategies ambazo anazitumia za kuweza kumsaidia so you need to master them lakini whoever is coming on board pia lazima aweze kujifunza jinsi gani ambavyo anaweza kuzitumia vizuri Then it's not about people coming in the business. It's about the people ambao wana join kwenye biashara pia wa grow. Sometimes nakutana na watu wananiambia Blandina, you know what? My business is going to change. Nimepata mtu bwana ameamua kuanza biashara. Ndio ameanza biashara lakini you need to develop that person. Biashara yako haitabadilika kama yule mtu atakuwa. Quick as soon as possible. Pitisha kwenye first step to manager, kanae chini, make sure the moment anaweza kuimaster na kuimbrace haraka. Ndio mafanikio yake anaweza kuja kwa kasi hiyo hiyo. So make your team members feel valuable. Whoever is coming on board, hata kama amejoin na minimum order, muone mfanye ajione ni mtu wa thamani. Msifie, muimpower, mfanye ajione kama yupo katika familia sahihi. Mara nyingi sana unakuta tunakimbizana na mtu and not everyone can be as sharp as me, maybe me and you. Kila mtu anakuja na speed yake. Kuna watu ambao wako very slow. Kuna watu ambao wako very fast. So ni vizuri sana ukakaa na kujifunza kutoka kwa kila mtu jinsi anavyofanya kazi. Na not everyone will be a very powerful networker the very first month or second month ambao ameanza biashara. Lazima ujifunze kwenda nao taratibu taratibu. Sasa nikizungumza uwanja wa nyumbani ambao maybe kila mtu amemaster sasa hivi as we speak kila mtu ana uwezo wa retail I've seen people who can retail from 10 to 15 case credit every month maybe and beyond. Yeah, that is well, super good. Lakini, usishie hapo tu. Kama una mindset ya kibiashara, lazima ufikirie zaidi kama nilivyozungumza mwanzo. Kuretail ni vizuri sana. Lakini sasa kama utaishia kupata milioni moja laki tano, ukawarizika, ukaona ina uwezo wa kusort changamoto zako, ukasahau about chairman's bonus, ukasahau about global rally, then hauwezi kufika mbali katika biashara. Lakini I'll speak a little bit in a very nutshell about retailing kwa sababu najua watu wengi hata mnao nisikiliza ni masters wa retail. So you must have a personal strategies. Na uwe proactive with retailing. The same as recruiting. You need to be proactive. Unajua ukisoma kitabu cha seven habits of highly successful people, habit ya kwanza ni being proactive. Mara nyingi nawaulizaga watu ulishaye kusoma hichi kitabu wananiambia ndio. Nikamwambia hebu nitajie at least one habit they don't know. Well, habit ya kwanza ya muhimu sana, be proactive. Na lazima uwe proactive kwenye activities zako za kila siku, zozote zile pale ulipo, kama ni social media, face to face, make sure you are proactive, unazifanya vizuri kweli kweli. Booking your own launches, we mwenye una launch zako. Unafikiria leo nikiamka asubuhi, maybe nita book launch, sasa hivi tunafanya online, lakini let's say maybe corona haipo. Tunafikiria kwanzia nikiamka asubuhi, kuna ofisi inahitaji kuenda. Nika book launch zangu labda kwenye nyumbani kwa mtu maybe say weekend sebleni tunaweza kuweka launch pale activities ikaendelea lakini unaangalia your repeated customers kuna watu ambao wanachukua bidhaa wanachukua tena na those are the people ambao wanaweza kukupa referrals usiishie tu wao kuwauzia hauwezi kuomba referrals kutoka kwa what about broadcast unaweza ku create broadcast lakini timu yako je wana uwezo huo you must check with your team lazima ufanye na wewe mwenyewe usiishie tu ku manage your team
Unajua sometimes you might be a supervisor au assistant supervisor, una team tayari, au manager, wewe kazi yako ni kuangalia tu je mmefanya hichi, mmefanya hichi, mmefanya hichi. Alafu ukajisahau wewe mwenyewe pia kujicheck wewe kama wewe. What about a good customer care? Unajua sio tu kumpelekea mtu amekupigia simu social media anahitaji C9, umemtuma bodaboda amedeliver, lakini je umeweza kumfuatilia huyu mtu? Amechukua C9 anaanza lini? Ameweza kupima kg zake on daily basis? Anakunywa maji ya kutosha? Mwisho wa siku anakuambia mimi sijapungua, sijafanya kitu. Umemuuzia, umemcheki siku ya kwanza, umekuja kumcheki siku ya 9. Vipi? Sasa unashangaa anakuambia sijapungua hata 0.2 kadhaa kgs, lakini kumbe kuna vitu kibao ambavyo alikuwa anakosea. So good customer care, retention, ku make sure hawa wateja wetu wanaendelea kuwepo na baadaye kuweza kuhamisha kutoka kwenye customers to distributors. Team season. Je, unakutana na timu yako, lazima uangalie. Na sasa hivi ambapo tuna changamoto ya kutotoka nje, lazima tuangalie. Ndio maana nikasema technology. Sasa hivi tunashukuru Mungu inatukutanisha all over the world, na uhakika tukitumia vizuri ina uwezo wa kutupa matokeo mazuri sana. Na mimi nimezungumza wale nikasema assume leo the situation we are today ikatupeleka maybe in the next, siombi Mungu, lakini tu assume maybe inatupeleka in the next 3 months, 4 months. Ina maana wewe biashara yako isiishie hapo? No, lazima kuangalia jinsi gani ambavyo unaweza communicate na timu yako on daily basis, jinsi gani ambavyo unaweza kuwakusanya timu yako pamoja ku have fun hata online, just like the way we did yesterday, na bado timu ikaendelea kuwa na energy and the vibe. Bado recognize your team. Wote tuna magroup ya WhatsApp. Wewe hata kama ni assistant supervisor, una mtu ambaye ameingia kwenye biashara yako, hata kwa minimum order, recognize them. Make them feel valuable. Eh, wajione wao ni watu wa thamani. Watengenezee mazingira wa shine. You know, unajua inawezekana uko kwenye team season ukampa tu mtu opportunity ya kuongea tu. Ukampa mtu opportunity ya kufanya opening remarks au closing remarks au ya kushare chochote kile, tayari akajiona yeye anafanya vizuri. That person inawezekana ukamrecognize kwenye group. Eh, tayari anajiona yeye ni mtu wa thamani. Mara nyingi hivi vitu watu kwenye kazi zetu za kila siku, kwenye ajira zetu, watupati hizo opportunity. So it's about time kuweza kutengeneza mazingira. Nimezungumza sana about first step to manager. You need to teach your team, make sure inashuka huko chini, levels deep, na ni kitu ambacho inabidi uhakikishe unakifanyia kazi on daily basis, na timu yako kweli wanakifanyia kazi. Sasa leo hii nimezungumza sana, nikasema ukifocus kwenye retailing alone, you'll never achieve chairman's bonus. You'll never achieve the big incentives ambazo tunazizungumzia kwenye forever. Utaishia kuziona huko kwenye projector, utaishia tu kuzisikia huko. Kuna watu ambao wamezipata, lakini hazita kazi pite kwenye mikono yako. Kwa hiyo it's so good to balance. Make sure una balance kwenye kuuza, una balance na sponsoring. Hivyo vitu vyote they go hand in hand. Unajua ni sawa na mtu unasema leo unapanda ngazi, alafu unapanda ngazi kwa mguu mmoja. Haiwezekani. Lazima hivi vitu vyote viende vizuri pamoja. Maybe sponsoring, recruiting ndo inatakiwa iwe uweze kuipa kipaumbele zaidi. Na nakumbuka last time kiongozi wetu alifundisha, akasema kama unafanya part time kwenye hii biashara, au kama tuashumu mtu leo hii anafanya hii biashara iko part time, kama umeajiriwa unafanya ajira yako full time, then forever ni part time. Make sure kwamba unapoamua kufanya forever, ule muda mwingi unautumia kwa ajili ya sponsoring activities. Alafu ule muda mdogo, ule mchache kabisa, ule ambao kama ndio part time, ule unautumia kwa ajili ya retailing. Kuanzia unapoamka asubuhi una focus jinsi gani ambavyo unaweza nikapata watu wa kuingia katika biashara yao. So speaking about chairman's bonus. Na chairman's bonus ni bonus ambayo mimi naweza kuzungumzia, it can transform your life. Imebadilisha maisha ya watu wengi sana, imebadilisha maisha yetu. Na kiukweli wewe leo ukisema una focus tu kwenye kuuza, hauwezi kupata hivi vitu. Na binafsi tumeona kiukweli watu wengi sana, mimi binafsi nimesema nikiwa mmoja hapo, na ndio maana awali nikasema mimi sizungumzi ngonjera, nazungumza vitu ambavyo binafsi nimevifanya na ninaendelea kuvifanya. So nimeona for the past 5 consecutive years nimeweza kuenjoy my chairman's bonus. Na I remember my very first check ilikuwa ni $6,980. Naikumbuka vizuri sana my very first check wakati naipokea. Na mimi nisingeweza
kupata hizi check kama nisingeweza kufocus kwenye sponsoring. Na speaking about my biggest check in forever, my last check, my first check nakumbuka ilikuwa $6,900, my last check ilikuwa $16,000. Now this being my biggest check, nakumbuka the day I picked this check at Singapore. Ilikuwa ni siku yangu ya muhimu sana, lakini pia sikuipokea hii check peke yangu. Nilipokea hii check kukiwa kuna 4 people down, kuna watu wanne huko chini ambao nao wameweza kupokea to take home their chairman's bonus checks. Okay? So nisingeweza kufocus kwenye sponsoring, labda nisingeweza kushika hii cheki ambayo tunaiona hapa leo. So ninapozungumzia, nataka nikurudishe leo kwenye topiki yangu ambayo ni ya muhimu sana. Ninapozungumzia hivi vitu, hebu jaribu na wewe kupata picha kwamba kuna siku ambayo unahitaji kushika cheki yako. Na usipo focus kwenye sponsoring and empowering people na kuwajenga, hawezi hata siku moja kuweza qualify chairman's bonus. Okay? So sio hiyo tu, lakini mimi pia nikimwangalia kiongozi wetu mkubwa, viongozi wetu wakubwa ambao ni katika cheki kubwa ambazo tulishai kuzi-experience, kuziona, kuzishuhudia katika ulimwengu wa forever in the entire of East Africa region, ni cheki ya Enos pamoja na mke wake Dr. Elizabeth. Okay? So mimi nakumbuka kabisa hata wakati wanapokea hii check hawakupokea peke yao. Walikuwa na team ya almost maybe 7 to 8 people down ambao wameweza kupokea check. Na wasingeweza kufocus kwenye, I'm sure it's maybe 7 to 10 people, watanisamehe kama nimekosea. Lakini my point is, the point I want to communicate here, my brothers and sisters, you need to sponsor. Hivi vitu tunavyoviona, the success, the all this success tunayoiona, hatuwezi kuifikia kama tutafocus tu kwenye retail. Hatuwezi kufika mbali. Kiongozi wetu mkubwa kabisa, Mr. Alphonse Chilato, checks zake ni nyingi mno, kubwa mno. Sijaziweka hapa kwa sababu naogopa kuna watu mtangata meno huko jamani. Lakini ameshapokea cheki nyingi mno ambazo kiukweli hatujawahi kuziona kwenye entire of East Africa region. Na kiukweli ni mtu ambaye amefocus sana kwenye sponsoring kwa miaka yake kama 15 ya hii biashara na bado anaendelea kufanya on daily basis. Speaking about global travels. Next year, this year unfortunately, lakini mimi huwa naamini kila kitu huwa kinatokea for a reason. Leo bahati mbaya mwaka huu hatujapata opportunity ya kwenda Australia, Sydney, lakini Forever is such an amazing company. Ipo tena next year, inakuja mwakani. Mimi na wewe wote tuna fursa ya kuhakikisha tupo huku kwenye hizi global travels. Sasa ndugu yangu ambaye umefocus kwenye kuuza, kila mwezi unamka asubuhi, unaweza kuuza mwezi mzima, wewe strategy yako ni sell 5 maybe to 10 CCs, you want to make 2 million, 3 million a month by selling, that's well and good. Lakini hivi vitu, labda uwaachie watu wengine. Hawezi kuvipata. The global travels, hizi zote hizi adventure, exposure, experience. Serious? You must focus on sponsoring. Na tunajua, siwezi kuzungumza sana, tunajua kuna safari nyingi, kubwa zinakuja huko mbele. Speaking about car incentive forever to drive. Nimezungumza mwanzo nikasema wewe hauwezi tu kuuza ukafika kwenye Forever to Drive. You can end by being a supervisor. Sasa hivi tunaona watu wengi sana wana attend supervisor position by selling. That's okay. Lakini usiishie hapo. Spread your wings, jifunze zaidi, learn the skills zikusaidie ili uweze kukua vizuri kwenye biashara. And it is so sad. It is so sad. Some people can retail 10 to 15 CCs while they have somebody in their team who cannot retail 1 cc or 2 cc. Ndio hapo ninazungumza issue ya duplication. Chochote unachokijua, do not become an hero. Make sure kinashuka huko chini, kimezama huko chini, 3 levels deep and beyond, ladies and gentlemen. So because of time, naomba nijaribu niende haraka haraka volume mapping. Okay? Sasa when you speak about volume mapping, kuweza kukaa chini na mtu kumapia. Sasa kama una timu hapo, sio una volume map na nani? Ndio maana na insist jamani umuhimu wa kuwa na kuhakikisha tuna timu huko, tuna watu huko chini kwenye timu zetu. Volume mapping ni muhimu sana. Na sasa hivi huo ndio muda kukaa, and it's so serious. Unajua inashangaza sana how time flies. Aki muda unakimbia. And they say time flies when you are busy. Time flies when you are having fun. Okay? Now you can't believe tumemaliza the very first quarter. Tunamaliza, tunakaribia, I'm sorry, tunakaribia kumaliza the very first quarter of 2020.
despite all the challenges going on across the globe, mimi naomba usifocus huko. Unajua ndio hapo ni mwanzo nilizungumzia about mindset. Ukikaa kila siku kuanzia asubuhi unaangalia news, what is happening in Italy, you know what is happening in China, you know. I'm sure kweli huwezi kufika mbali kufanya hizi activities ambazo tunazungumzia hapa. Volume mapi, sasa hivi ni muda ambao unabidi ukae. Ujiulize mwaka umefika robo. How far are you with your goals? Mara nyingi mwezi wa miezi ya kwanza tunalala. Alafu unashtuka the last 3 months za kumaliza mwaka ambapo kuna vitu vingi sana ambapo ungevifanya hii miezi ya kwanza vingekusaidia wewe biashara yako kubadilika paka Disemba mambo yakawa yamebadilika sana. So it's about time kukaa chini ku volume up not only kwenye mwaka wako lakini pia mwezi wako unaendaje? Mpaka sasa hivi tumebakiza one week ya kufunga mwezi. So far upo wapi? Unaendaje? Activities zako zinakwendaje? Okay, hivyo ni vitu vya muhimu sana ambavyo inabidi kukaa chini na kujiuliza kweli wewe pamoja na timu yako mnaweza mnavifanya. Okay, lazima uwe na volume map ya retail. Inawezekana wewe unataka ku retail 5 to 10 CCs. Lazima ukae chini ujiulize hizi 5 CC to 10 nataka ku retail zinatoka wapi? Broadcast natuma na check customers wangu. Sasa izungumzia sana najua watu wengi tunaweza recruitment. Sponsoring, lazima ukae chini pia uvolume up mpaka sasa hivi. Maybe huu mwaka uko umejiwekea mpaka the first quarter unataka kuingiza watu wawili au watu watatu au wanne au watano katika biashara. Mpaka sasa hivi umeshaingiza wangapi? Lazima ukae chini uvolume up, lakini wewe pamoja na timu yako. Unajua I love the statement ya Muhammad Ali, anasema do not count months but make every month count. Unajua kila mwezi una contribution kubwa sana kwa malengo yako ya mwisho wa mwaka. So make sure kila mwezi, kila siku inayokuja kwa Mungu ina play party katika kufanikiwa kwenye malengo yako either ya mwezi huo au ya mwaka huo. Lakini pia when volume mapping try to be realistic. Inawezekana sasa hivi ni almost tunakaribia kufunga mwezi. Ulijiwekea mikakati ya ku retail maybe 5 CCs. Lakini mpaka sasa hivi labda kwenye system umeshafanya 0.3. Sisemi kwamba iwezekani, is a mission possible, yes. But sometimes pia ni vizuri ukawa realistic. Inawezekana kuna mtu kwenye timu yako umeshamwekea huyu maybe atafanya 4 CC mwezi huu au atafanya 10 CC. Lakini mpaka sasa hivi labda amefanya very little, lazima ukae naye pia kuweza kuplan tena upya. Ku volume map. Na hii volume map unaweza kuifanya on daily basis. Unaweza kuifanya on weekly basis. Yaani kama kuna vitu ambavyo inabidi uifanye mara kwa mara, sio wewe tu, wewe pamoja na timu yako. Ni volume mapping. Volume mapping na sio tu wewe uweze kuimaster, make sure na timu yako. Chora yale maduara. Unajua ukiwa na timu yako inawezekana mkakaa hapo hata mtoto wako akija anashangaa anaona anajua labda ni ile makorokocho mnaochora watoto wakiwa wadogo. Unachora ukiwa na maduara pale na timu yako, hii inatoka wapi, huyu anafanya ngapi, hii inakujaje, retailing hii inafanyikaje. Mwisho wa siku mnaweza kumaster the volume mapping, lakini sio wewe tu, wewe pamoja na timu yako nzima. Nikiwa namalizia, nitakuwa sijatenda haki kama nitaacha kuzungumzia kitu cha muhimu sana, the pillar, ambao naweza kusema kwamba leo hii mtu yote anataka kufanikiwa kwenye hii biashara lazima focus kwenye 4CC. Na 4CC jamani ni kama tunasema ni kama wimbo katika biashara yetu. Na hichi ni kitu ambacho inawezekana sometimes labda hakijaeleweka kwa watu wengi, au watu wengi bado hawajajua umuhimu wa kufanya 4CC, au watu wengi wanaona bado ni kama adhabu, au mwingine anaona bado anamfanyia kama applina wake katika biashara, au uko wapi. Yani mimi naweza kusema kwa ufupi 4CC ni kitu ambacho kinakupa opportunity ya kujua uko wapi kibiashara, faida gani unaweza kuzipata katika biashara na unaelekea wapi katika biashara. Sasa tukiangalia 4CC ni kitu cha muhimu sana. Na watu wengi sana katika biashara wanaifanya kama adhabu. Okay? Na mimi nimejifunza hii 4CC, ukifanya activities on daily basis, ukiconcentrate kwenye activities, kila siku kuna activities unafanya, utajikuta 4CC unaifanya bila shida yoyote. So mimi leo siku hapa jinsi ya kukueleza utaipataje hii 4CC, inafanyikaje, inatoka wapi. Naomba kama wewe ni mgeni katika biashara, utakaa na kiongozi wako na mtu aliyekualika hapa, kaa naye atakuonyesha jinsi gani ambapo unaweza kufanya 4CC, na sio kuifanya tu, you become the master of doing 4CC. I said it earlier, mimi nilipoanza hii biashara nilikuwa introduced, I remember it was mid of the month, almost end of the month,
Nakumbuka nilikaa pale Millennium Towers, I remember very well. Pale Millennium Towers kulikuwa kuna ka sehemu nje kinaitwa Steers Restaurant. I sat down there with my upline Inos. He took me very carefully akanifundisha. Unajua first si unaweza usielewe vizuri siku ya kwanza. Na mimi pia sikuelewa vizuri siku ya kwanza, lakini nakumbuka nilielewa kwa sababu aliniambia wewe umeshaingia tayari na 2CC una uwezo wa ku retail au ku bring somebody kwenye biashara ukamaliza 4CC. So the very first month I did my 4CC. Sijawahi kuacha kufanya 4CC for about 10 years plus katika biashara. So huko unaweza ukapiga makofi usione wivu. Lakini kwa haraka haraka tu hebu tuangalie ni faida gani ambazo kwa nini ufanye 4CC na faida gani ambazo unaweza kuzipata. Sasa 4CC ni kiwango cha chini kabisa kwa ajili ya mtu ambaye anataka kufanikiwa katika biashara yake ya forex. Yaani hicho ni kiwango cha chini kabisa ambacho mtu anaweza kukifanya ili aweze kufanikiwa katika biashara, lakini pia kinakuashua zaidi jinsi ya kuweza kutengeneza kipato. Okay? Jinsi gani ambapo unaweza kutengeneza kipato, lakini pia kuweza kuqualify kwa incentive, kukua kwenye marketing plan. Na tunapozungumzia kufanikiwa katika biashara, tunapozungumzia kwenye kufanikiwa kwenye biashara sio tu kwenye kupata kipato, lakini pia tunazungumzia kuqualify incentive, tunazungumzia kukua kwenye marketing plan, tunazungumzia zaidi kuweza kutengeneza kipato, ni zaidi ya kutengeneza kipato. Hivyo ni vitu ambavyo tunazungumzia faida ambazo unaweza kuzipata. Lakini pia be assured of your income, inakupa assurance ya income yako. Kwa sababu tunapozungumzia kwenye kufanya 4CC, utauza, utaingiza watu, hiyo process yote ya kuuza pamoja na kuingiza watu katika biashara inakupa opportunity ya wewe kuweza kutengeneza kipato kizuri. Na mimi binafsi kama nilivyosema awali, nakumbuka wakati na concentrate na hii 4CC miaka yangu ya mwanzo, nakumbuka ilikuwa more ni kuingiza watu kuliko hata kuuza bidhaa. Unajua jinsi ambavyo unaendelea kukua katika biashara, unaweza ukajikuta hii 4CC unaifanya wewe mwenyewe personal. Yaani matumizi yako wewe na familia yako yote, mkajikuta mna uwezo wa kutumia 4CC bila matatizo kabisa. For 4CC kwa mtu ambaye ni mgeni kabisa, leo unanisikiliza wewe ni mgeni umeanza hii biashara, 4CC hebu iweke iwe kama ni kiwango cha chini kabisa. Kiwango cha chini kabisa cha mtu kukifanya anapoamua kuifanya hii biashara. Hiyo ni kiwango wako cha chini kabisa, the minimum ambacho unaweza kufanya. So 4CC pia kuna pesa ambayo itakupatia kama nilivyoeleza, ukifanya 4CC vizuri itakupa kipato kizuri. Lakini pia jinsi uwezi kusema unafanya tu 4CC ukaweza kufika mbali kwenye biashara. Ndio maana nikasema ni vizuri ukaweza kuifocus wewe mwenyewe kuifanya, lakini ku make sure pia kuna watu kwenye timu yako ambao wanaweza kuifanya na kuimaster 4CC. So speaking about moving to the marketing plan, leo hii you are a supervisor, you are an assistant manager, you want to go for manager level and beyond, lazima uhakikishe hawezi kukosa hii 4CC. Unajua tukiangalia hii 4 months manager, sasa hivi mtu ana uwezo wa kumove 4 months kubecome a manager kwa CC 150, inawezekana ukakosa mwezi mmoja tu. Maybe mwezi wako wa kwanza uliokosa 4CC, mwezi wako wa pili timu yako ikawa kwenye momentum. You never know what will happen in the future. In the next 4 months, timu ikaweza kumaliza 150cc. Unfortunately, hapo utaweza kupata cheo kinaitwa unrecognized manager. Labda kama wewe ni mgeni leo hutaweza, lakini kikana na kiongozi wako atakudadafulia vizuri kuhusu marketing plan ya forever, atakueleza jinsi gani ambapo una uwezo wa kuwa unrecognized manager kwa kutokufanya 4cc at least kwa mwezi wako wa kwanza katika biashara. Okay? So leo hii mtu unataka kupata bonus kwenye biashara, pia hawezi kupata bonus bila kuweza kufocus kwenye 4CC. Especially ukishafika kwenye level ya manager and beyond, lazima ufocus kwenye 4CC, make sure you do your 4CC ili uweze kuqualify incentive, uweze kupata bonus ya kwako pamoja na timu yako. Lakini pia make sure, kama nilivyoeleza kwamba make sure timu yako pia inajua jinsi ya kufanya 4CC. Unajua ukifanya 4CC and you have at least 3 people kwenye timu yako wana uwezo wa kufanya 4CC, then kwa haraka haraka hapo kwa miezi miwili mfululizo tayari wewe ni supervisor na una timu nzuri ya watu huko chini ambao wameweza kumaster 4CC. Okay, so lazima pia uifanye kiusahihi. Unajua si hatusemi tu mtu kwamba fanya 4CC basi ukitoka hapo umeshafanya 2CC, labda imefika siku moja ya mwisho kufunga mwezi hujamaliza, umeenda kutafuta hela hata kwa kukopa, umemalizia 4CC yako, that is wrong. Okay, lazima uifanye kama inavyotakiwa.
na ninavyotakiwa nikimaanisha kwamba ume retail, ume sponsor, mwisho wa siku umeifanya 4CC bila kukupa headache. Unajua kuna mtu mwingine anamaliza 4CC lakini anakuwa hayuko happy. Tunamuona yuko amekuja product center, amekasirika, umempigia simu ana mzuka, kumbe amefanya 4CC jinsi ambavyo haitakiwi. Na ninapozungumzia kwamba kuifanya wrong, sijasema kwamba mtu uiachiachie, hapana. Nazungumza kwamba yani hii 4CC iwe goal. Na kwa leo tunasema iwe goal kiasi kwamba hata kama ni ile siku ya mwisho kabisa imebaki masaa machache hujamaliza 4CC, utakaa pale center uambie aisee bwana kuna muamala na usubiri. Yani hata kama wanakaribia kufunga umekomaa pale unaambia bwana nasubiria nipe dakika chache tu nasubiria ili niweze kumalizia 4CC yangu. Usiiachie ovyo ovyo, make sure unakomaa nayo mpaka last minutes. Na lazima mpaka sasa hivi nimesema tumebakiza 1 week, lazima ujiulize so far uko wapi na 4CC yako? Umeshafanya ngapi? Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza. Najua kuna watu wengi sana wameshamaliza 4CC by now. 4CC ya mwezi March. Na uko uko ulipo naomba unywe fab. Okay? Ujipongeze kwa kumaliza 4CC yako, lakini lazima pia uangalie zimebaki ngapi. Lazima uweke plan, na plan sio ya kwako tu. Sit down with your team, angalia huyu naye ameshafanya maybe 2 au 1.8. Hata kama kwenye system yako una 0.000, it's a mission possible, is still you can do your 4CC. Unajua miezi kama hizi wiki ya mwisho hii ya kuanzia tarehe 20 na for, yani biashara ndio kama imeanza kuchanganya. Kuna mtu ana uwezo wa kujoin biashara leo na akamaliza 4CC yake. Kuna mtu ambaye hajafanya chochote sasa hivi lakini akiweka strategy zake vizuri ana uwezo under the supervision of sponsor ukaweza kumaliza 4CC yako bila wasiwasi. So ukifanya activities kama nilivyosema kweli utajikuta una uwezo wa kufanya vizuri bila wasiwasi. Usione ni kama mzigo. Nimesema watu wengi sana wanaona ni kama mzigo, wanaona kama ni kama sijui adhabu, lakini 4CC ni tofali. Is a building block. Ni kama unajua leo hii tukiangalia jengo ambalo limesimama vizuri, limeweza kusimama chini kwa sababu kuna msingi mzuri uko chini. So hebu ichukulie 4CC ni kama tofali au ni msingi wa wewe kujengea biashara kubwa. Unajua Rofkip huwa mara nyingi anapewa nafasi ya kuongea kwenye Global Rally. Na mtu kama Rofkip akiongea unatamani ushike kalamu na karatasi ukae chini umsikilize vizuri, lakini anasema the only training that a forever business owner needs is 4CC training. Kwa hiyo ina maana 4CC kuna umuhimu sana, hakikisha tunaifanya 4CC, tunaifundisha 4CC, tunaifanya part and parcel of our life kwenye biashara yetu on daily basis. Lakini usiishie tu sasa hivi tumeenda kwenye 5CC. Tuna 5CC dinners and all that. Ukiupgrade to 5CC itakupa opportunity ya kuweza kumingo, you know, going out, meeting distributors, na huko ndo tunapojenga mahusiano. Mahusiano hayajengwi kwenye activities au kwenye product launch au kwenye nini, tunajenga huwa tunapokutana kwenye activities kama hiyo. So nikiwa nafika mwisho kabisa, my brothers and sisters, nikukumbushe tu na kama nilivyosema, kiongozi sio manager. Kiongozi sio Sapphire. Kiongozi sio Diamond Sapphire. Kiongozi ni hata wewe novice customer. Wewe assistant supervisor ambao umeingia kwenye biashara. Na kumbuka kuna kitabu cha Robin Sharma kinaitwa A Leader with No Title. A Leader with No Title anazungumza kule kila mtu ni kiongozi. Na sio kwamba tu lazima mtu umezaliwa kiongozi, kila mtu ana uwezo wa kuwa kiongozi. So the moment umejoin kama new distributor kwenye biashara, tayari wewe you are a leader. Okay? Na nimezungumza mwanzo kuhusu kusponsor huko na kuhusu hivyo vyeo, Sapphire, sijui, manager, senior manager, soaring. Hivyo vyeo vyote hivyo, unajua leo hii unaweza kumuona mtu kama kiongozi wetu Alphonse Chilato is a Diamond Sapphire manager. Ukamwona kama vile yuko mbinguni. Unasema hivi jamani mimi huko Diamond Sapphire huko naweza kufikaje? Sapphire manager, soaring, senior manager nafikaje? It is possible if we only focus with sisi wenyewe kuwa viongozi na kudevelop leaders in the team. Vyote hivi vinawezekana. Vinawezekana. Tusipofanya hivyo vitu tunaishia tu kuacha Sapphire manager huko, tukaishia labda Inos akawa tu ndio Sapphire manager, Damo Sapphire Alphonse wengine huko, labda tutapata hiyo opportunity siku moja ya kuweza kufika huko. So lazima kuhakikisha kweli we become leaders. Na leader ni kila mtu. Okay? So leadership begins with self leadership. Wewe mwenyewe pia, are you doing the things as a leader? Unajua wanasema ukiulizwa, ukipata opportunity leo ya kujisponsor. Leo tuseme ni wewe mwenyewe unataka kujisponsor. Will you sponsor yourself? Lazima ujiulize wewe mwenyewe. Una qualities zile za ku
taka kujisponsor, okay? You listen, the personal development, all these activities ambazo tunazungumza, unatuambia watu wengine, mimi kama mimi, je kweli nazifanya? Je, kama naongoza watu kwa mfano? Anything, kitu chochote kile ambacho leo nakifikiria au nakifundisha, je mimi kama mimi, je nakifanya? Hivyo ni vitu vya muhimu sana vya kuweza kujiuliza. So become a leader, of course you are an influencer. Personal development yako wewe kama kiongozi, make sure that personal development yako inakuwa vizuri. Time management, yani you don't move around like a headless chicken. Serious, I've seen people who are telling me, you know, I'm very busy. Lakini muulize kuanzia asubuhi mpaka jioni amefanya nini. Ulishaye kumuona kuku amekatwa kichwa? Aki kuku anekata kichwa anakimbia kimbia na rukaruka hata ajielewi. Sasa kuna mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni hajapangilia muda wake vizuri. Anakuambia yuko busy. Do not be busy. Become productive. Okay? So make sure kama kiongozi, hivi ni vitu ambavyo unaweza kufanya na wewe, sio wewe tu na timu yako. Lakini pia tukiangalia, lazima udevelop your leadership skills. You sharpen your skills kweli. Uwezi kutamani, for things to change, you have to change. Na uwezi kutamani leo uwe kiongozi na mtu skills ambazo tumezungumzia pale, hauzijui na uwezi kukochi kwenye timu yako. The only skill maybe you know is to sell only, lakini skills zile ambazo mtu anaweza kusponsor, hauzijui na wala utaki kujifunza. Nimezungumza wani kasema mtu kitaka kufanikiwa kwenye hii biashara, network marketing, forever busy, you must be hungry. Lakini number two, you must be coachable. Uwe tayari kujifunza kutoka kwa watu wanaofanya vizuri, viongozi wako, na unyonye kama sponchi kweli kweli. Unavuta vitu kama sponchi inavyovuta vitu. Lakini a leader create assignments. Na mimi ninapozungumzia assignment huwa napenda nikiwa nazungumza na mtu yoyote. Leo nikipata opportunity ya kuongea na prospect, nampa assignment. Nampa assignment kivipi? Nikimaliza presentation yangu, simwambii tu labda lini ungependa kuanza biashara, let's say end month. Simwachi tu pale end month kwamba nisubiri end month nimpigie, he uliniambia una join end month. No, I'll give maybe a video, nitamtumia brilliant conversation, nitampa kitu cha kusoma, nitampa assignment ambayo when I'll call for a follow up, nitapiga kumuuliza, je ile video nimekutumia umeangalia? And then from there ataniambia okay, labda ile biashara kama tulivyoongea, kama nilivyokuambia nita join mwisho wa mwezi. Kuna kitu ambacho either is a leap, but naweza nikampa opportunity ya kuanza ku experience. At least there's something to follow up. So hiyo ni tip ya leadership. Ukiangalia viongozi wengi wanapenda kutoa assignments. Lakini pia nikiongea na customer. Leo nimeongea na customer, nimempa opportunity, maybe I'm explore, let's say weight management program. Siishi tu kumuzia C9, maybe nitampa opportunity ya kutest maybe tooth gel or lip balm. Okay, na pia ninapoendelea kufanya follow up lazima nitamuulizia. Forever business owners, naweza kumpa mtu assignment, inawezekana is a brand new distributor. Go and write, make sure unaandika majina yako ya watu wasiopungua 30, 40, kama ni your goals. Tunapokutana, please, naomba uje na list ya watu wako, naomba uje na goals zako. I want to see your goals. Okay, so whatever is a tayari member, mwambie naomba uandae product launch. Nataka Jumapili uandae product launch of this weekend, and then mimi nakuja kukupa support. So kuna assignment tayari inakuwa inaendelea kichwani, huyu mtu anajua kabisa kwamba lazima kuna kitu nahitaji kukifanya. So there is something very important nikiwa namalizia meeting yangu, and I want you to write, ukiandike chini ambacho naomba kiendelee kukufikiria katika hii biashara, kisink, kizame kabisa kwenye kichwa chako, na hichi sio kingine bali ni ego manager. Ego manager. Unajua tumebakiza miezi michache sana kwenda kuanza ego manager 2020-2021. Okay? And it's just like an empty checkbook ambao umepewa. Leo hii unapewa opportunity ya kila mtu ana uwezo wa qualify the ego manager. Kila mtu ana hiyo opportunity. Leo hii mimi naamini wewe hata kama ni supervisor, ni assistant manager, ni manager, ni a very brand new assistant manager, una fursa kabisa ya kuanza kufocus kwenye ego manager. Na kama kuna kitu ambacho Rex mwenyewe anakuambia, kama kuna training ya muhimu ambayo inabidi uimpress wewe mwenyewe na kuhakikisha unai coach kwenye timu yako, ni ego manager. Na mimi binafsi I've been an ego manager for more than 3 years consecutive. Nimeshapata opportunity ya kwenda kwenye so many retreats za ego manager. And serious, the way you are treated kwenye global rally na kwenye ego manager retreat ni vitu viwili tofauti.
So it's not only about the trip, lakini biashara yako itabadilika once you become an ego manager. So it's just like a wake up call, hii miezi michache tu iliyobaki ya kujiandaa tukiwa tunakaribia kuanza ego manager incentive by mwezi Mei. Huu ndio wakati ambao tunaweza kuweka, tunasema kwa ufupi, maybe fasten your seat belt. Ndege inakaribia kupaa. So hakikisha unaanza kuandaa majeshi yako vizuri if you're looking forward to become a manager 2020-2021. Lakini as if that is not enough, if you're joining the business today, you still have chance. It's not the end of the world. Inawezekana you cannot make it this year, but you can make next year. You can make it in the next 2-3 years. Nilikuwa namsikiliza one of the very powerful training ya Diana Page, one among the top distributors in the UK. Anasema yeye as a supplier manager, it was a journey. Jani yake miaka kadhaa ya kuweza yeye mwenyewe kuhakikisha na qualify, lakini at least mwaka huu ana uwezo ku develop manager mmoja aka qualify. And this is for people like us ambao maybe leo you are a supplier manager or you're soaring manager or Diamond Sapphire or a senior manager. It's a journey na una uwezo kuanza kidogo kidogo. You know, in life we all have simple beginnings, but the beauty is how it grows. So unaweza kuanza leo kidogo kidogo, but unapoendelea kukua in the next 2 years, umeweza kudevelop 2 ego manager. Next 3 years, tayari una 3 ego manager. So for the rest of the team, go for it. Hicho sio kitu kabisa ambacho tunahitaji kufumbia macho. Tunahitaji kukiangalia kwa jicho kubwa sana. Nakumbuka kuna siku nikiwa UK, nilimsikiliza tukiwa kwenye training meza moja na Jen Lynch. Akasema, before you think of becoming a diamond manager, become an ego manager. Yani leo usiwe hapo ume set goals kumoja ya kuwa diamond manager before you become an ego manager. So anza kuweka lengo lako la ego manager, usiweke lengo tu lifanyie kazi, make sure na activities ambazo zinakupelekea kuweza kutimiza ndoto zako. So my brothers and sisters, nikiwa mwisho slide yangu ya mwisho kabisa, I want to tell you, never quit. Unajua watu wengi sana kiukweli tunakuwa tuna ndoto nyingi mno, lakini tumezungukwa na changamoto nyingi, labda external factors kama sasa hivi kipindi ambacho hiki tupo duniani nzima. You are there with your computer, ukishamaliza pale environment, umefunga simu yako huku kitoka hapo umesikiliza news tayari zinakufrustrate. Maybe biashara yako i move kama inavyotakiwa, but never quit. Mimi binafsi nikikwambia katika safari yangu ya zaidi ya miaka 10 kwenye hii biashara, it has not been a bread and butter. Nimeshalia mara nyingi sana. Nimeshawahi kukaa siku moja mambo yangu hayaendi, biashara yangu haiendi, nikajifungia, nikalia, lakini sikutoka hapo nikaishia hapo. Nikitoka nje you won't even know. I'm smiling, I'm walking majestically, nimependeza, ninanukia vizuri, maisha yanaendelea. So nimeshapita kwenye changamoto, nimeshalia sana, nishapoteza ndoto zangu, malengo yangu mengi sana. Lakini ni ule ungangari wa kung'ang'ania na kuendelea hata kama hujafanya kitu au hujaona kitu. So nataka nikuache na hii statement ya muhimu sana ambayo mimi binafsi nimeipata kutoka kwa kiongozi wetu mkubwa sana Jen Lynch. Anasema, never quit. If you stumble, get back. What happened yesterday no longer matters. Today is another day. So get back on track, move closer to your dreams and goals. You can do it. Guess who can do it? Everybody. Kila mtu ana uwezo wa kufanya. Haijalishi leo uko kwenye position gani, haijalishi leo uko wapi, you can do it. Na have a plan. Make sure una plan yako pale ya kutaka kupeleka kwenye mafanikio yako, because they say whoever who fails to plan is planning to fail. Kwa hiyo kama una plan, ina maana wewe una plan kufail. Ina maana una plan ya kumaliza mwezi, una plan ya kumaliza the first quarter of 2020, una plan ya this year, you are planning to fail. So you must have a plan. Lakini I said earlier, you must have an amazing work ethics. You have the plan, you underpin it with amazing work ethics. Lakini you have the desire and you have the attitude ya kufika kule unapofika. Ladies and gentlemen, mimi nimefika mwisho wa training yangu kabisa. Najua nimetumia muda wako mwingi, lakini najua umepata opportunity ya kuweza kujifunza vitu vingi sana. Na nichukue nafasi hii niwashukuruni sana kwa muda wenu, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na niwatakie kila laheri na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Thank you so much and God bless you. See you at the very top.